walifika kwake Bwana Yesu wakiwa pamoja na mwanamke amepatikana anazini kulingana na sheria za Musa, anafaa kupigwa mawe hata kufa. Yesu unasema je, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kutupa jiwe. Walitoka moja moja wakaenda zao wakatoweka. Walitoka moja moja wakaenda zao wakatoweka. Wako wapi washitaki wako sasa? Hawapo. Wako wapi? Hawapo. Wametoweka wote hawapo. Usitaki hukumu, nenda na usitende dhambi. Sote sote tumenusurika, sote tumepungukiwa utukufu. Kwa kwetu hai leo ni neema, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwenye vikao mnavyoketi na yote maamuzi muyafanyayo, je, Yesu anapewa nafasi? Utukufu kwa kwetu hai leo ni neema, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwenye vikao mnavyoketi na yote maamuzi muyafanyayo, je, Yesu anapewa nafasi? Nafasi. Safiri duniani, twasafiri tukienda Kanani. Tukumbuke sote tu wageni, tushikane tumalize safari. Japo kati yetu tuna mapungufu, tuonyeshe upendo. Tuhukumu tukijua tutahukumiwa, tusiwe kama Mafarisayo. Siku yaja yaliyo ya siri yatafunuliwa, tujihadhari. Siku yaja yaliyo ya siri yatafunuliwa, tujihadhari. Wako wapi washitaki wako sasa? Hawapo. Wako wapi? Hawapo. Wametoweka wote hawapo. Usitaki hukumu, nenda na usitende dhambi. Sote sote tumenusurika, sote tumepungukiwa utukufu. Kwa kwetu hai leo ni neema, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwenye vikao mnavyoketi na yote maamuzi muyafanyayo, je, Yesu anapewa nafasi? Nafasi. Utukufu kwa kwetu hai leo ni neema, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwenye vikao mnavyoketi na yote maamuzi muyafanyayo, je, Yesu anapewa nafasi? Nafasi. Wako wapi washitaki wako sasa? Hawapo. Wako wapi? Sote tumepungukiwa utukufu.
hai leo ni neema, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwenye vikao mnavyoketi, na yote maamuzi muyafanyayo, Je, Yesu anapewa nafasi?